ukipewa 5 million utaweza acha kufanya sex na mpenzi wako kabisa? Kutomba lazima utombe. Nakwambia ukweli. Kutomba lazima nitombe mimi. Waje ikae. Kama ni hiyo pesa, waje tu ikae. Aya, afadhali sex mzee. Buda, ni lazima nginyo nginyo. So sex muhimu bro. Hiyo ni muhimu. Kwenye mgonjwa ni anaweza kosa kufanya. Hakuna kitu kama hiyo. Hapana, itawezekana. Leo mambo vipi mazeni? La muona hapa na niko street za pipeline na nataka kuuliza maswali watu ambao wanapita hapa. Swali simple tu, kama mtu akipewa milioni 5 ataweza acha kufanya sex forever mazee? Hilo ndio swali mimi nataka kuuliza watu wakali hapa. Bro, mambo vipi? Poa sana ndugu. Unaitwa nani msebabu? Maranga Joseph. Eh? Yeah? Maranga ka Joseph. Maranga Joseph. Na nataka niulize, nikuulize swali simple tu bro. Yeah. Nikuulize. Uliza. Bro, sasa umeoa by the way? Eh. Yeah. Umeoa? Kabisa. Sasa nikuulize. Yeah. Sasa hivi upewe milioni 5, yeah, utaweza acha kufanya sex kabisa na mpenzi wako kabisa milele? Eh? Yeah? Ukipewa 5 million, utaweza acha kufanya sex na mpenzi wako kabisa? Eh? Yeah? Bibi yangu. Bibi yako. Na pesa. Yeah. Uongo. So uwezi acha kufanya sex hata ukilipwa? Hata ukinipea milioni 8, siwezi acha bibi yangu. Okay, utaweza acha kufanya sex, yani kumkula, kumufinya. Waje ikae. Kama ni hiyo pesa, waje tu ikae. Olai. Eh. Yeah. Basi asante basi kwa muda wako. Haina noma. Acha nitafute wengine niwaulizie hapa. Nione. Huyo. Usiganye na gari bro. Mambo? Ah, poa poa. Waitwa nani mse? Ah, mimi naitwa Justo. Justo. Na nikuulize, saa hii maybe mtu akupatie milioni 5, akwambie uache kufanya sex kabisa milele, utaweza? Aish. Yeah? Ai siwezi. So afadhali sex. Ai afadhali sex mzee. Buda. Eh, hey, unaacha pesa zinaenda mzee? Unauliza. For sure. For sure siwezi. Hauko serious man. Mambo dada kidogo tu. Naitwa na Lamona, nauliza swali simple tu kwenye street, nafanyaga street questions. Naitwa Lamona, unaitwa nani? Naitwa Njeri. Njeri. Sasa nikuulize, mami leo, sasa hii maybe umepewa 5 million. 5 million imagine. Mm. Ukipewa hiyo 5 million, uambie usifanye sex milele. Utaweza? toka bro. Eza, okay, 5 million. So the best thing is sex mazi. Unaonaje mami leo? So 5 million inaenda hivi. I love you, like. Okay, for example, upe you've been given 5 million. Mm. Will you stop doing sex forever? Utaniaje? 5 million kidogo. Utaniaje? So how much does a pay? 5 million kidogo. So where's it? As in, what if you pay 100 million? Sasa bro. Bro, sasa sasa hivi umepewa 5 million. Uambie usifanye sex milele. What will utaweza? Ai mimi siwezi. So sex muhimu? Ai wewe lazima, si Mungu alisema lazima nginyo nginyo. So nginyo ndio ongeze economy ya Kenya. Unajua watu wakidedi, economy ya Kenya yenyewe inakuwa chi. Hiyo ilitoka binguni, lazima nginyo nginyo. So sex muhimu bro? Ai hiyo ni muhimu kweli wewe. Kweli watu walizaliwaje? Sikufirwa. Nakufira unakam, nakufira unakam, tukikosa kudinyana walai. Haya kwa economy. No. Uko fit bro? Kidogo tu tafadhali. Naitwa Lamona na nafanyaga street questions. Na huwa nauliza maswali tu simple bro. Unaitwa nani bro? Naitwa Charles. Charles. So, for example, sasa umepewa 5 million uambie usifanye sex milele, utaweza kubali? Sex milele? Eh mazee, si ndio jo, milioni 5 ni sawa. So utaweza acha kabisa? Kabisa. Are you sure? I'm sure. Let hizo ni kushow. Tuifuge complete. Ama utaweza fanya chini ya maji? Azi. Sawa mazee. Mambo mamilo. Naitwa Lamona. Sorry kidogo tu tafadhali. Nafanyaga situation. Nafanyaga situation. Si loyalty. Sawa. Mambo bro. Fiti sana. Naitwa Lamona. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Dominic Mombasa. Sasa wewe unauliza maswali simple tu kwenye street. Sasa bro, sasa umepewa 5 million. Uambiwe uache mambo na sex kabisa, mke wako usimfinye yani. Utaweza kubali? Hiyo my scheme hiyo hapa ni kweli kwa hii dunia? Sasa ndo nakuuliza kama itaweza hapa ni kwako. Hamuna. Kutomba lazima utombe. Nakwambia ukweli. Kutomba lazima nitombe mimi. Sasa na usikudanganye. Kutomba bro. Basi asante mzee. Bro. Mimi sitaki. Aha. Ngoja nilizie wa mwisho. Nimeuliza huyu. Mambo bro. Poa sana. Waitwa nani bro? Mimi naitwa Raba. Mko good? Ah? Uko poa bro? Kopoa. Okay, naitwa Lamona na nafanyaga six questions. Sio kama mko comfortable niulize maswali. Swali simple tu. Haina shida. Sasa nikuulize. Sasa hii umepewa 5 million.
uambie usifanye sex kabisa milele, utaweza kubali? Au. Au. Uwezi. Kwa nini sasa? Sasa umeumbwa nifanye hivyo. So you must do sex every day, every now and then. Not every day, but you do it, eh? Yeah. And what I'm trying to say, you can't stop doing sex even if you be given 5 million. I'm not sick. Somebody is sick. Wenye mgonjwa ni anaweza kosa kufanya. Ah, asante mzee. Bro, sasa for example, sasa umepewa 5 million. 5 million cash money. Unaweza kubali wacha kufanya sex milele? Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Hapana, itawezekana. So sex lazima. Lazima. Lazima kuchikuchi. Eh. Fiti bro. Bro mambo. Sana. Unaitwa nani? Ninaitwa Samson Nyaura. Sasa hivi for example umepewa 5 million. Uambie uache kufanya sex. Utaweza kubali uache? Hiyo itakuwa ngumu sana. Yeah. So sex muhimu. Ya maana. Sex kama food. Yeo poma. Yeo ndio poma. Basi nadhani hizo maswali zimetosha kwa leo. So kumbe watu hapa sisi mazee wanapenda sex car food mazee. Hakuna mtu ambaye amesema hakuna mambo. Naitwa Lamonaik. Yeah, nauliza kama maswali simple tu kwenye street nikipitaka hivi. Wewe unaitwa nani mama? Mama Kamam. Mama Kamam. Sasa nikuulize uko na mtoto sio? Eh. Sasa nikuulize mama vile umejifungua alafu sasa hivi unajua vile tumefika hivi, uambiwe umepewa milioni 5 sasa hivi. Ukishapewa milioni 5 mama, uambie usifanye tendo la ngono kabisa. Utaweza kubali? Uache kabisa kubali. Naweza. Unaweza kubali? Naweza kubali. So 5 milioni nzuri kuliko kufanya kuchikuchi. Milioni ni mingi. Kuliko kufanya maneno mbaya. Sasa mazi, kumbe hapa street mazi watu wanapendaga sex vibaya sana. Watu wanaambiwa 5 million haitoshi mse. Yaani hata wanasema ukiwapatia shilingi 100 hawezi acha kufanya sex mazi. Anyway, nimekuwa too interesting sana, unauliza maswali watu kwenye street wanajibu vizuri. Nimefurahi sana. So ningeomba sana mseme kama nitaendelea na hii content ama nibadilishe niendelee kufanya loyalty. Na nyuma ya camera ni mtu mbali, mtu mnyamwezi. Nikizungumzia mtu mnyamwezi kabisa jua ni Jones na Silver TV mazi. Pull up.